mambo mengi ile imetendeka kutoka mwanzo ya hii finance bill, na nina mambo ambayo nimeobserve kwa hii mambo. Ya kwanza, ningetaka kusema kiwazi vijana ambayo walianza kuzungumzia mambo ya proposal ya finance bill, niliobserve sana walipoanza walikuwa na mipangilio mzuri, kwa sababu hawakuwa na vita na mtu yoyote, na walizungumza mambo na wakafanya demonstration ambaye tulifanya tuwape heshima kubwa, mimi nilikuwa mmoja, na ambaye naamini president wetu Ruto alirespond kwa sababu aliona the agenda, na akasema akiwa kanisa ya Huruma amefurahi kuona hao vijana wametokea demonstration kwa kuanza kufikiria mambo ya nchi yao na kuparticipate kwa mambo ambayo ni ya muhimu kwa finance bill. Na akasema amewaona ni vijana ambaye hawana ukabila. Hiyo ni ya muhimu sana. It was across the nini, that's the president who said that. And we felt good because of majibu ya president. Na akasema ameona kuna issue wanahitaji kukaa chini, na it will be the desk on discussion. We respect the president for that place. Lakini nikiangalia hawa vijana walipoanza, walikuwa very good, walifanya very good demonstration. Ilikuwa haina vita, haina looting, haina kutupa mawe. We did not see that. We also saw they were very friendly. Hiyo demonstration ya kwanza, even with the police, even the organized somewhere ambayo ataweza kuwa wakikaa na kuzungumza, na hiyo ilikuwa network mzuri. Lakini nataka kuambia vijana Gen Z, kama mzee vile nimeobserve, si kuona mkiwa na nia mbaya for that time, lakini nataka kuambia according to my assessment, hii mambo ya finance bill, hii ya jana, demonstration ya jana, I want to tell you from my assessment, it was hijacked by politicians, it was hijacked by goons, it was hijacked by the people who thought maybe they would get in it, why na chance ya kupindua serikali. That's my thinking, the way I saw it. Kwa sababu sasa ya jana niliona mawe imejaa kila pahali, barabara ikitupaniwa. Hii ya jana niliona ikiwa na nia ya routing. Si nia, ilifanya routing in a very bad way. Na where I was seated, I observed na nikaona imekuwa hijacked. Na nafurahia kwa sababu ile ya mbele mulikataa mpaka politician. You refused politician. You said you don't want politician. Activists mukasema you don't want. Na tukaona mukiwafukuza na mukikataa. I feel mercy on you because hii ya jana it was hijacked in a very bad way. Kwa sababu there's no way also the government to allow mambo ya routine, mambo ya kuchoma magari ya watu. Na tunajua wenye tabia hizo ni nani. Mambo ya mae, mambo ya kuchoma gari za watu. We know them. Kwa hivyo, sisi tungesema hivi, ama mimi ningesema hivi. Ninaona rais yako na nia. Nenye nia yako naye, nyinyi jinsi mujipange. Ili muonekane, mumejipanga na mdaga. In your groups, in your leadership, kwa sababu munae. Mupange the agenda na mtavute, ama mpiga report mumejipanga, wakilishi wenyu.
The presence, that he said the door is opened. You can discuss with the president. He is ready. You can discuss with anybody. Kama mumejipanga na wakilishi wenu. Ili muweze kupendekeza mambo yenu. And I'm sure the president will listen. Kwa sababu, the president will not like bloodshed. I'm sure for that. He cannot be the president na nataka bloodshed. So, nafikiria, ile jambo ya muhimu ni hiyo. Kwa sababu sasa, kuweza kujua watu wa jinsi, na kujua watu, routers, na politician, itaweza tu kujulikana kama utajipanga in groups. Na mzungumuse agenda ambaye munaye. I'm sure, even us and everybody where I am, I'm not talking on behalf of anybody. Nazungumuza kama also a leader in this country na mtu angependa amani. Kwa sababu, hatukungependa tufike pahali tuanze kuona watoto wanauawa na risasi. It is very painful. Destruction, looting, kuchoma manyumba. Hiyo kitu naomba ifike hapo kwanza. If it is possible ni maombi yangu. No burning again. Your voice has been heard. You are writing is on the wall. Ningeomba tafadhalini. Let's change. Please, don't burn, don't root, don't shoot. Because the good things are on the way. I know that. And the present, maybe he might come with something good. Na nyinyi munatetea ile mambo, munaona inawaumiza, inawaumiza wazazi yenu. Please, wacha tuzianze kusikia hayo mambo. I seen something in Githurai, which also have not made me happy. Nimeona mambo ya kupigana na polisi. Hii mambo tuachana naye. Let's not fight. Mtu yuko na bunduki, na yeye huna bunduki. I also ask our officers, ni mimi naomba, please, let's not engage ourselves pahali, tutaanza kupigana na hawa watu. Na hiyo watu wa Githurai nasikia imekuwa na shida hiyo. Hiyo si ya vijana wa Gen Z. No. Maybe those people had different ideas. Ama maoni fulani. The police are our children. Singependa tuone, tunapiga polisi, ama polisi inapiga watoto yetu. I think it will not be fair. Let's balance this thing. And I hope tomorrow umenisikia tusiingie kwa hiyo barabara. Tusiingie kupiga watu na mawe. Tusiingie kwa routine. Right now the damage which has happened in the parliament, it's on the hand of our budget. It will be there. No, there's no way out. It will be in our hands. Na politician wale wanaweka moto haya mambo. Na wale wanafanya mipango ya kupanga mambo mabaya, tunawachia serikali. Kwa serikali iko mkono mrefu, ichunguze. We want a peaceful country. We cannot mess this country. We cannot burn our country. We have nowhere else to live. Let's build what we have so that our children can get also tomorrow, na wajukuu, they get somewhere good. Lakini tukechoma, we are still the same people. We shall suffer. Na sisi ni watu wale wale, tutajenga nchi hii. Let's not destroy what we have. Let's have discussion. I will remind you one thing. Hata hiyo nchi sasa saa hizi zinapigana. Kwa vita Israel na nchi zile zingine zinapigana. Bunduki kuwa thousands and thousands of people have died. Na wajapata solution. And the solution which they are discussing about, how can they sit down and discuss? That is the agenda. In the whole world, in America, in Australia, everywhere, UN, the discussion is, how can we sit down and discuss? Kwa sababu wameona bunduki, ama kuwa, it cannot be the solution at all. So, mimi ningeomba, pia,
World Bank, IMF, don't push our president so much. We know you have your own structure, lakini naomba, don't push our government so much on taxation. Let's go slowly with a good arrangement. I know also you're in business, you want to lend the country's money, but can you let us scratch our back where we can, our hand can reach, instead of scratching where we cannot reach ourselves? I remember Moi had a small budget. Na hii budget tulitumia kwa njia mzuri. Hatukukopa. Hatukufanya development mingi sana, lakini wananchi hawakuumia. I urge also my president, please, you are the kingpin of this country, this Kenya, kwa sababu we elected you. Usiwe na hasira. Be humble, because you are the one who is in the seat. Musa alipofika kwa milima, alipokuta watu yake wameanza kuomba sanamu na vitu vingine, alikasirika. Kwa sababu watu walianza kukunywa, kukula hane na nyama na nini, na walikuwa hajafika kwa safari yao ya kwenda pahali walikuwa atakaenda. Alikasirika. Akaangusha maandiko. Naomba usiangusha maandiko. Please. There are two issues also I would like to tell you. The issue of also politics, which is in Kenya. Please, I know you are trying to balance. Please, be in charge and control these things. Na sisi tukependa tuone wewe kulingana na structure ile tuliweka. At the beginning, mimi nikuwa mmoja niliumia sana, sana. Tukakuweka na Gachagua. Please, let's maintain that. At least even 5 years. Kwa sababu ikikuja kuchanganya haya mambo yote, we shall not be able to control. Make also our politics to be stable. Usisikia watu wakuletea fitina peke yake. Wale wanasunguka na fitina na kupiga wengine. From yesterday, we don't know where they are. They have left you alone. You have carried the cross yourself alone. They are not with you. Don't agree them to come and advise you and incite you against other people, against the tribes. Issue na simekana tribalism. Iyo kitu tuondokee sisi wote, Your Excellency. Kwa sababu wote si ukabila, kila mtu ana pahali alizaliwa. Na kutokana na pahali mtu alizaliwa, we join together to make this government. All of us, that time we did not talk about ukabila. But now, we are starting saying ukabila. Ukabila, naomba Your Excellency, Mungu alituumba na kila mtu pahali alizaliwa. Let's leave all those things. Let's talk about the region. Kwa sababu the region ndio ya Mungu. Aliumba Wakamba wakae Ukambani. Watu ya Coast wakae Coast. Watu ya Giriama wakae Giriama. Watu ya Kalenjin wakae Rift Valley, Kericho, Bomet and other place. Watu ya Kikuyu wakae Central. Akawaweka kila mtu Ukambani pahali watakaa. Wa Meru, wa Embu, Kirinyaga, kila pahali tuliwekwa na Mungu. Nobody aliweka zi on those classes and those language we talk. So let's not fight na kutumia jina ukabila. When we are voting kwa kukua na ukabila, why should we start talking now about ukabila? Let's talk about the region. Region hii jipange. Region hii jipange. Region hii ingine jipange. But the food will be the table for all of us. I think that should be the way forward. Lakini the few wale wanaweka mambo ya kuzungumza ukabila ukabila, na wale wanatafuta viti ya running mate. These are the people bringing problem. Running mate ya nini, Your Excellency? Wewe uko na running mate yako, and we are going up to 2027. Ikifika hapo,
People can decide, and also you can decide. Lakini wale wako wanasema saa hii, they want to be learning in it. Chuki kwa chuki. Within themselves, they are fighting. Ni kiti gani iko vacant? I don't see any seat which is vacant. And you told them in a call. Kwa kanisa wakulinu. Wewe ndio ulichagua ligiji. Haukusurutishwa. Haukuambiwa na mtu. Why are they not respecting you on that? We beg the president. Usikuwe na watu wanakuweka pressure. We need you today and tomorrow. Relax with the structures. Let people, wale wataweza kupea maono mazuri, wakue karibu na wewe. Because where we are going now, tumeanza kurudi pahali tulikuwa. Ati huyu mtu ni wa Rigiji, huyu mtu ni wa Ruto, huyu mtu ni wa kabila fulani, huyu mtu ni wa kabila fulani. That's where we are going. And when we go that way, tunataka kurudi 2007. I want to be focused, all of you people in this country. We cannot agree to go back to 2007. We lost people for nothing. Just because of politics. Kwa sababu ya viti. Kwa sababu ya mbaiyo mambo unasema ukabila. Let's forget this. We don't want to go 2007 again. I would not like to hear that. I'm preaching peace in the country. I'm preaching peace in the Rift Valley. And I'm happy Rift Valley up to now. We have peace. Tuko na amani mzuri sana. In the whole country. Iko na amani. Mimi si kuona. Na hii nataka msikie mzuri sana. 2022 tipo kuwa napiga kura ya kuchagua president. Pahali na kuwa na bloodshed mara mingi Rift Valley. Hakuna tone ya damu ilimwagika hata moja. Ni kwa nini tukuja tumwage damu? Wakati tumepoa serikali na Mungu. Hii ushindi haikuwa yetu, ilikuwa ni ushindi ya Mungu. Ni kwa nini sasa tuingie science za kutaka kurudi 2007? It is unfortunate kama kuna watu wanafikiria aina hiyo. And I'm happy that all over the country 2020 hakuna pahali imwagika damu. Left Valley inakuwa zingine na moto. It was the most peaceful. Angalia sasa ushirikiano wa Left Valley na Milima. Watu wa Left Valley wanakulana wenyewe kwa wenyewe. Watu ya Central kwa Milima wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Then wale wengine wako pale wakicheka na kufurahia. Kwa sababu wanataka mgawanyiko wapate pahali ya kuingilia. I think our president put us together and we are all praying and all the church are praying. Tuwe na mpango mzuri. Ikimalizia. When there is a problem, our hope is the Bible. Our hope is the church. Mimi ningeomba makanisa. Munacheza kama kanisa zingine na cheza very big role ya kuharibu nchi yetu ya Kenya. I've said not all churches, but many churches are playing that role. Kwa sababu ya pesa. They are not in church. They are not leaders in the church. They are not pastors. They are not bishops in the church. They are there because of finance. Not because of anything else. Saa hii kuko na shida ile tuko naye. Kuna makanisa wanatafuta mambo ya harambe. Wanatafuta grupu hii. Wanaambia mkuja na mzumuze vile mnataka. Wanatafuta grupu hii. Kuja na mtafutuko na watu wengi. Kuja, tuna harambe na uzumuze vile wanataka na wafuasi yako. Surely, ni Bible tunahubiri. Ama tuko kwa ulimwengu chini. Kabisa. Biblia inasema hivi. Na si kwa bishop, si kwa pastor. To everybody. Wacha wokovu yako ipelekane na vitendo yako. Some of the pastors ile mambo anahubiri. Some of leaders ile mambo anaongea haipelekani na vitendo yao. Ukuona laini ya mbele wakizunguza mambo ya corruption. Hawa ndio wameongoza corruption. Na wakifika kwa mkutano
pali raisi yuko na wengine wanasema corruption ni mbaya, tukae kwa njia mzuri. Nugu haioni kundule lake, inaona kundule la mwenzake, kwa sababu yuko juu ya miti yake. Let's respect the book of God. Hivi tuyote tutapata, lakini utaenda nazo mbinguni? Shamba yako ile kubwa zaidi, hiyo utatumiwa ukienda mbinguni, ni 4x6. And do you know why watu wanapewa permit ya kuzikwa? Hata kama ni shamba yako, you must have a permit of burial. I want to remind you, the reason is by law, by the constitution of Kenya, hata kama shamba ni yako, it's only 2 feet, which is yours, you can do what you want with it. But from there, 4 feet going down, you must be given a permit, because it's not your land. That land belongs to Kenyans, belongs to the government. Kwa hivyo lazima ukuwe bado ya kukubaliwa, uende chini ya fitimbiki kwenda huko chini. Hiyo ndiyo tajiri tunapigania. Hiyo ndiyo tajiri tunapigania. Ya 2 feet. Kuwana. Kuchongoa wengine. Kunyaganya wengine. Kufanya mipangilio michafu. I think we must think twice. Let's be the book of God. Shika constitution ya Kenya na mkono wa kushoto. Lakini shika constitution of heaven na mkono wako wa kulia. The answer is in the Bible. The solution is in the Bible. Ukichokezwa na kitu ya constitution ya tengenezaka sa ingine ya ukora, go back to the Bible. There is a solution for all of us in this country, in the world. Lakini watu wengi, hii katiba tumetengeza na ukora, ingine ya tengenezwa kutengeza vyeo. Kama ilikuwa boma sijuzi, inakuwa pumpusi. Ni ya kutengeza watu vyeo, ya kutengenezea watu uyo mnasema ukabila region. That is not what you take in the heaven. What you take in the heaven is the issues. Ni mambo ile iko kwa Biblia. Na niwakumbusha wale waliokoka. Tuwame kama antena ya tuliokoka 20 years, 40 years. That all you go in heaven. Uzitwambio umeubili miaka 50. Kwa hivyo taenda binguni. It will depend ile kutubu kwako. Day to day. If you have been a Christian for 50 years. Lakini wakati Mungu anakuvuna. Ukuto umefanya dhambi. Ukubwa ujatubu. Umenyanganya watu pesa. Umenyanganya watu mali yao. Umefanya watu wauane. That 1 second itakuwa disconnected wewe na Mungu. Utaenda kwa shaitani. So, let's bed our sin. Day by day, walking by walking, second by second, before doing anything, let's think about heaven. We know our fathers were there. They have gone. Lost my father, lost my mother, lost my son. We lost Jomo Kenyatta, we lost Moi, we lost Kibaki. We are all going to go. Why are we in our head thinking, kufanya mambo mengine mengi tukifikiria tutabeba hivi tuende nazo mbinguni? Let me remind you when I'm finishing. We are all ready to be harvested by God. Neither huko kwa mwezi moja, from when you are born, mwezi mbili, 50 years, 100 years, you are ready to be harvested by God. But the day of harvesting is a sacred for God. Keep it on your heart. And I beg pastors, bishops, please, the way you are going, some of the churches are standing well. Don't give these politicians to talk in the church. They are talking incitement. Na niwaulize na nyinyi mabishop, nyinyi mnapeana hiyo nafasi? Yeye watu wakuja huko iwalete pesa. Ili wakilete pesa, mwape pahali ya kuzungumza. Mimi niwaulize, kasi yenu nyinyi wachungaji, sijaona one day na ningetaka mnikumbushe. Wanasiasa wanakuja kutukanana huko. Ni nani amechukua mkono baada ya kuhubiri aseme mimi nimeguzwa na Mungu na mimi nataka kuokoka, nataka kurudisha mali ya wizi, nataka kurudisha mashamba ya wizi, nataka kurudisha kila kitu? Nani mshahubiria? So you are failed. What are you preaching? Breakfast prayer, mnaenda kama breakfast prayer. A big thing with a big budget.
And I have never gone there, and I will never go there. Because niona huko kupika ni kupakana mafuta, wale wanaimba kwaya, wale wanaimba. And the same people are killing each other, are inciting each other very badly. Hata hiyo break a prayer, tangu tulianza hiyo, hakuna hata mwanasiasa moja amekubali kuokoka. Hakuna leader amekubali kuokoka. So we are not preaching. You people, we are not preaching. Forget about seeing senior people and who. Preach people to waokoke. Put a gear. Call God when these people are meeting together. Wakifikiria wanataka mwapee nafasi kuzunguza kwa kanisa, preach the word of God. Mungu amekuletea huyo mtu hapo, umuhubilie. One day, I'll give you a small story. My father-in-law was reverend at the Kinyanjui. And one day, when we are in the church in Nakuru, hao ndazimu anabebaga mizigo. He came, amebeba mizigo, ile anabebaga na magunia. Akapita gate ya kanisa, akafika kwa mlango ya kanisa, akaweka mizigo yote hapo chini, akaingia, akaenda kwa kanisa, na akaingia kwa kiti, kwa form kuhusikia mahubiri. So watu wakaanza kuangaika sana, elders of the church, nilikuwa huko kama kiongozi. Tunataka kuambia pastor hapa, kuna mwenda azimu ameingia. And pastor akatufanya mkono namna hii. Akaambia watu wachana hiyo maneno. When he finished preaching, akaita leadership, akawaambia nyinyi, iko siku moja mumeweza kuleta mwenda azimu kwa kanisa? No. Kaambia ukiona mtu anakuja na anaweka mzigo hapo, na ni mwenda azimu ama ni nini, na ameingia kwa kanisa, leave it to God. Huyo ni Mungu amemlete. And what I should do when I'm preaching, nikuwa hapo mbele akasema, ni kujaribu kuomba na Mungu na kumuomba sana, nisaidie kuponya huyu mtu. Amekuja kwa nyumba yako. Nisaidie huyu mtu aweze kukujua Yesu. Nisaidie huyu mtu aweze kujua safari ya mbinguni. Those are the words the Reverend told us. So I'm also saying, I've not seen up to now ukihubiria hiyo watu. Let everybody come in the church. Lakini mkiona wanasiasa wamekuja kwa kanisa na wamekaa chini kwa kanisa, your aim should be preaching for them. Mmehubiria nani ameokoka? What are you doing in your churches? Kama hujahubiria wameokoka, then you are not preaching. Muna unafiki ndani ya roho yenu. Work hard mpaka tuone kanisa moja. Wanasiasa wakiingia wanafikiri wanakuja kuwatumia kanisa. Mupindue hawa kwa jina ya Yesu. Muhubirie hawa kwa jina ya Yesu. Waokoke. Wachukue mkono juu. And we shall say that. That time, Bwana asifiwe. Na hiyo kanisa ni kanisa ya haki. Inapindua watu. Na waubia muambia Yesu, Mungu alisema, hata kama dhambi zenu ni nyekundu kama damu, mukinipindukia, nitasisafisha zikuwe nyeupe kama theluji. That's what you should be preaching to those people. Kini nyinyi, unataka tu pesa? Unataka tu mpewe tu pesa harambe? Mwacha watu wakawane. That's not the church of God. God bless Kenya. Take my words and leave what is not good. Take what is good. And I hope tomorrow there will be no demonstration. Now, present, najua ataguzwa na Mungu. And you make us stay peacefully. God bless Kenya. God bless everybody who amenisikia. Ule nimeguza, unisamehe. Ule amesikia mambo mazuri, Mungu akubariki.